Baada ya hapo tutawaruhusu muondoke, na baada ya hapo tutaendelea na kuwaondoa viongozi wakuu na heshima zitaendelea. Na tungeomba basi katika kundi la ndugu viongozi wa dini mjumuike. Katika kundi la ndugu viongozi wa dini mjumuike, wanahitaji faraja yenu ya kiroho. Nyinyi subirini basi bahati yenu baadaye. Baba zangu maaskofu na wachungaji, mniwie radhi, tuliwaruhusu maaskofu walikuwa kwenye huduma. Naomba mtuwie radhi baba zangu maaskofu, mashehe, makuhani, tuliwapendelea wale waliokuwa kwenye huduma. Lakini mtapata nafasi, msiwe na wasiwasi. Na raia wote mtulie, mwili utazungushwa mara tano kabla ya kwenda kwenye mitaa. Kwa viongozi wengine wa dini mniwe radhi sana. Mama Janet Magufuli pamoja na familia wako katika hatua za mwisho za kutoa heshima
kwa mwili wa mpendwa wao kwa kumwaga hapa. Na baada ya hapo msafara wa mama Janet Magufuli na familia utaondoka kutoka katika uwanja huu wa Jamhuri. Naam, kama mnavyoona huo ndio msafara wa mama yetu mama Janet Magufuli pamoja na familia. Baada ya kutoa heshima za mwisho sasa unaondoka. Atakayefuatia kuondoka katika uwanja huu wa Jamhuri ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunaomba msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uweze kusogea. Baada ya msafara wa mama Janet Magufuli pamoja na familia kuondoka, msafara utakaofuatia ni wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu. Msafara unaojiandaa sasa hivi ni wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na mwenza wake. Atakapoondoka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msafara utakaofuata utakuwa ni ule wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshanyuka sasa na teremka kuja huku chini ambako magari yamejipanga tayari kuondoka katika uwanja wa Jamhuri. Yeye Mheshimiwa Rais pamoja na mwenza wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiambatana na Mheshimiwa Hafidh Ameir mume wa Rais wako tayari kuondoka. Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaondoka hivi sasa. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wananchi tuwe watulivu. Wananchi tuwe watulivu, tutapata nafasi nzuri ya kuona mwili wa mpendwa wetu. Baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msafara utakaofuata ni ule wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akiambatana na mwenza wake.
atakaye fuatia kuondoka kwenye misafara hii ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiambatana na mwenza wake Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar atakayefuata kuondoka ni Mheshimiwa Felix Antonie, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anaondoka hivi sasa akifuatiwa na Mheshimiwa Felix Antonie Tshisekedi, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Na wakati huo tunaomba Mheshimiwa Uhuru Mungai Kenyatta ajiandae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anaagana na marais wenzie tayari kuanza msafara. Na wakati huo Uhuru Mungai Kenyatta anajiandaa kuondoka.